Asante sana Mheshimiwa Deputy President, tafadhali tunaweza keti. Your Grace, Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit, Askofu wetu mpya Samson Mburu Gashavi, viongozi wote, ndugu wa Kristo, hamjambo. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Nyahururu siku ya leo katika sherehe hii ya muhimu ya kumtawaza askofu wetu wa tatu katika diocese hii ya Nyahururu ambayo inajumuisha Laikipia na Nyandarua. Mimi naleta salamu nyingi za heri njema kwa ndugu yetu Meja mstaafu Samson Mburu Gashavi kwa majukumu Mungu amekupatia ili uweze kuongoza diocese hii ambayo tayari iliwekwa msingi na askofu wetu wa kwanza Gaikia na askofu wetu ambaye ameondoka sasa hivi Kavora. Mimi nataka nikuhakikishie ya kwamba sisi kama viongozi tutashirikiana na wewe. Mahali ambapo unatuhitaji tutakuwa pale. Tunajua bado kuna kazi nyingi. Tunajua ujenzi wa kanisa bado inaendelea. I want to give you my commitment that as a Christian, we are going to work with you. We are going to walk with you mpaka safari ambayo umepatiwa na Mungu ikamilike. Nataka nikukaribishe katika uongozi wa kaunti hii na wa taifa letu la Kenya. Sote ni viongozi na Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza wananchi hawa. Nyinyi mkitusaidia upande wa kanisa na dini, na sisi tukifanya sehemu hii ingine ya kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Pongezi askofu, welcome to ministry, welcome to the leadership of not just this diocese, but of our country Kenya. Mimi nakuomba wakati unaanza safari hii, umeanza na kutuombea, hasa mimi na naibu wangu. Mimi nataka nikuulize askofu, uendelee kutuombea na uendelee kuombea taifa letu la Kenya vile tunawauliza kanisa nzima watuombee kama taifa letu la Kenya, kwa sababu taifa hii ni taifa inayomcha Mungu. Nimeona kwa kirefu kuna watoto wamekuja hapa kukupatia sehemu yao. Na mimi nimekusikiza kwa makini ukiongea ruasa yako ama vision uko nayo kwa kaunti hii ama kwa diocese hii. Na umesema utawashughulikia watoto wetu. Mimi nataka nikuhakikishie, as you work to make sure that we mentor our children through Christian teaching, na sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Mwaka uliopita tuliongeza walimu wa kufundisha watoto wetu. Mwaka huu tena tutaajiri walimu wengine 20,000 ili kusaidia kusomesha watoto wetu. Na wale 46,000 tuliwaajiri mwaka uliopita, mwaka huu hawatakuwa interns tena. Sasa tutawafanya permanent and pensionable this year.
ndio waweze kutimiza wajibu wao wa kufundisha watoto wetu. Nimeona askofu katika ruwaza yako umesema utasaidia wakulima wetu. Utawasaidia na kuwaunganisha na waegezaji na pia wapate elimu ya sawasawa ya kuendesha kilimo tuweze kuzalisha chakula. Mimi nataka nishukuru wananchi wa Nyandarua, wananchi wa Laikipia. Bidii ya wakulima wetu imetuwezesha taifa letu kwa sasa. Nyinyi watu wa Nyandarua na Laikipia mumezalisha chakula kingi, mumepata chakula ya kutosha nyumbani na hata mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nataka niseme asante sana na niwahakikishie ya kwamba ile program ya fertilizer tulianza pia katika mwaka huu tumeongeza bilioni 10 ya kuhakikisha ya kwamba wakulima wa chai, wakulima wa mahindi, wakulima wa ngano, wakulima wa kahawa, wakulima wa chai wote na hata wale wa miwa wanapata mbolea, tuzalishe chakula ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. I make that commitment to you, Bishop, so that as you work in this diocese, you work with us in the Republic of Kenya. Vile vile, county yetu ya Nyandarua na Laikipia ni mahali ambapo tunazalisha chakula ambayo inalisha taifa letu la Kenya. Viazi inatoka Nyandarua. Mboga inatoka Nyandarua. Carrots inatoka Nyandarua. Onions inatoka Nyandarua. Mimi nataka niwaeleze hivi. Tunatumia karibu bilioni 500 kuagiza chakula kutoka nje. Tumesema tukienda mbele tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula Kenya. Na ndio tumesema hatuwezi kuendelea kuagiza ati viazi kutoka Ulaya. Viazi tutazalisha hapa Nyandarua na hapa Kenya. That is what we are doing, to make sure that we protect our farmers, to make sure that whether it is potatoes, whether it is onions, whether it is eggs, we have said eggs from outside Kenya, onions from outside Kenya, potatoes from outside Kenya will be treated differently from potatoes grown in Kenya, so that we can support our own farmers. Vile vile, mwisho, mimi nataka nikubaliane na yale askofu mkuu Ole Sapit amesema, yale askofu Samson amesema kuhusu vijana wetu wa Kenya. Hawa vijana ni watoto wetu, tumewazaa, na ni watoto wetu ambao tumewalea. Mimi nataka niwaambie hawa vijana wetu, mimi nawapongeza kwa kujitokeza na kushughulika na mambo ya taifa lenu la Kenya. Our young people have stepped forward to engage on the affairs of their country. They have done a democratic duty to stand and be recognized. And I want to tell you, we are going to have a conversation with you so that we are concerned about their issues. In this year's budget, I have enhanced the budget going to CDF to increase by 10 billion so that young people can get bursary and young people, we can build ICT hubs so that these young people can get digital jobs, because we know the challenge of unemployment in our country. Let me also tell the young people of our nation that in this year's budget also, we have increased
our Higher Education Loans Board so that no child from any vulnerable family can lack an opportunity to be in a TVET or in a university on account of the ability of their parents or guardians to pay for their fees. We're going to make sure that every child has access to higher education. And I want to commit to Kenya. We are a democratic country. We build our institutions, whether it is the executive, the legislature, the judiciary, civil society. We agree that all these institutions are necessary for us to be a greater nation. And we will support all institutions to make decisions for Kenya so that together we can be a great nation. We must continue to be a peaceful, we must continue to be a nation of the rule of law so that together we can build a greater nation. So, asanteni sana watu wa Nyahururu. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Askofu, ukikuja katika diocese hii, kuna barabara pale inaitwa Gashana. Watu wa hapa waliniuliza nitafute pesa ya kutengeneza hiyo barabara, inawasumbua sana. Mimi nishakubaliana na mjumbe wao ya kwamba hiyo barabara tuko na pesa sasa tutaitengeneza. Hapa karibu na ofisi yako pia kuna bypass inaitwa Transcom. Hiyo bypass vile vile tutaitengeneza kwa sababu watu wa hapa wameniuliza tufanye hivyo. Na mambo yale mengine yote tutashirikiana. Mimi nataka niseme asante sana watu wa Nyahururu. Tunawapenda sana. Mwadhani amuradhime. Mungu awabariki sana. Thank you. Asanteni sana ili tufike kelele ya ibada yetu. Sasa kulikuwa na boxes ya zile gifts ambayo inaweza peanwa kwa askofu wetu na wale watafanya hiyo kazi muweze kuendelea, lakini sasa tunaelekea kumaliza ibada. Itauliza askofu wetu mpya sasa aje atuongoze. Basi wakati jambo hilo inaendelea, tutaimba wimbo, labda kwaya ya cathedral watuongoze na nyimbo moja, alafu tuendelee. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe pamoja. Reverend Genya, to give us direction on that. Reverend Genya. Reverend Genye, please kindly. Tunamalizia. Reverend Genye. Reverend Mathenge. Tunauliza tu wale ambao walikuwa na shughulika, tafadhali tulikuwa na watu ambao walikuwa na shughulika na gifts za askofu. Tunauliza tafadhali tusimame. Reverend Donu Getonga, mlikuwa kwa hii table, wapi the box tafadhali? Tufanya hivyo haraka ili tuweze kumaliza.
kulikuwa wale walikuwa wanashughulika na kama na mothers kwa gift ya hapa iko wapi? Kulikuwa gift ya hapa maaskofu na wale watu wote wachungaji ambao wako katika madhabahu walikuwa na box yao katika mahali hapa. Kuna wale walikuwa katika ile hema